wa Meru hai, wa Meru hai. Mimi leo kama mama na kama mtu wa Nairobi na kama Azimio damu nasema asanteni sana. Meru leo mmetuonyesha, mmeshikana na Kenya mzima mkisema Raila Amolo Odinga. Na tunasema kwa Raila Amolo Odinga, thank you for giving us the first deputy president who is a woman, who is Martha Wangari Karua. Mungu abariki sana. Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.